The question I was saying that I've been itching to ask you is, there's a young person somewhere who's saying, unajua nini, maybe basi ni kwetu kali DB, mi nikiwa miyang sama, teenies, early 20s. Mijibambe. Jesus, sai, you know. And then, later, it'll make more sense, you know, niki settle ki life. What would you tell that person? Well, that's a very good question there, you know. This time, it's not waiting for anybody. And by the time that you're thinking that, ati o, kuna time unafikiri ati, wacha kwanza Jesus akaikando, ati kubambe, baze hii life itakubamba mbaya sana. Lakini, hakuna kitu mbaya kama kubambo na life. You know, there's something that I always say, my life, I don't, sipendagi kusema na regret, because I know the life that I chose, it's your own choice, by the way, the life I chose for myself, it has just delayed my life. It has delayed my purpose. It may delay vitu mob sana zile ambazo God alikuwa ameitend kudu kwa life yangu. For instance, saizi niko ati 8 years. Ati nonge ati 8 years. Yeah. Mi nilianzaga mziki kitambo sana. True. Early 90s as a backup singer. Can you imagine if I started that music, the same gospel that I started, the foundation of Jesus Christ, kama ningeianzaga hizo siku, sai ningekuwa wapi? Sai tungekuwa tuko mbali sana, saizi ndio nataanza kujifunza ati kusoma John 3:16 yasema nini? You understand? Can you imagine if I started that time? And if you see even the works of Jesus Christ, what Biblia yote kutoka mwanzo, ukiangalia ni God anadiligi na mayuth sana. Because sahiyo ndio uko na nguvu. Usitaje kwanza kuimbia Yesu umezeeka uko hivi umebeat. Ati sasa umeshakula mogoko umekula mdomo umevuta ndio unakuja kwa Yesu. Yesu hataki watu wako reject. Yesu hataki watu wako na yani wako unanielewa? Wako representable. And there's one thing I said, and I always say, hakuna kitu mbaya kama consequences. Do you know, if you steal today, na ukatwe hii mkono, hata uokoke hii mkono irudigi. Okay. Unakula miraa, meno inangoka, uokoke leo, meno yezi rudi. Mimi niko nakula veve sana. Na kuambia meno huku hivi nyuma, na ziombeaga zirudi, haziezi rudi bana. So sometimes uko tu pale, Mungu amekuinua ndio, lakini kuna vitu zingine jo, haziwezi rudi. So consequences, make sure you don't suffer your consequences. Make the right choice in your youth. Trust me, is the best time to serve Jesus. The best. Sali, uli overcome aje, najua wole kwa mandomu. Kuna testimony ulisema. Uli chapa ndomu, mogoka, ma concert, mimi nilikuwa fanu, mbaya sana. Hapo pa mogoka. Before yokoke, let me be na kujua vizuri sana. Watu California. California bila hii. Haiwezi. Unezaje encourage mse, yani ako hapa na cheki show, zimemshika sahi. Anaona tu. Ana struggle anataka kutoka. Yani anakuona kwa kibanda zimemuonyesha, anashindwa maze, nitawachaje kitu. Man, lakini kusema kweli hapo kwa mogoka umenionea. Mimi nilijaribu kimogoka siku moja. Na nikwambie ji, hiyo mogoka ukikula roho inatokanga. Unaishikiliaga hapa. Unaishikilia hivi. Hey, inaendaga man. Hey, inakuwaga iko rat race. Iko tu pale. Hata shinago mtu urudishaga hiyo roho aje. By the way, that thing is so strong. Wow. Very strong. Very, very. Suruna anafunona inapepeleago kwanza yani. Inapepeleago zili ndio ikone down. Yes. Inakwaka ikumeshika. So anytime that you get yourself, you want to leave this thing. Because it is a decision. Yeah. And when you make decision, and first of all, knowing that you cannot do it all alone. Because there is no one who can save himself. Amen. You cannot, you can never try leaving that thing. Because the devil is here to do only 3 things, to kill, steal, and destroy. Amen. That is the purpose of the devil. But when you receive Jesus Christ, that is the first step. When you receive Jesus Christ as your Lord and Savior, the Holy Ghost, anaingiaga, then the Holy Spirit will help you. Because you alone, you can't. And then what? He will help you now to change even the styles, to change the environment, to change the friends, and to make sure that you are accountable, that your yes is your yes.